Mandai TV online. Uwajijani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba na mara nyingi nakuletea vipindi mbalimbali, na leo hii nimekuletea kipindi kingine ambacho inawezekana kabisa kikaona tija kwako. Dhamira yangu kukuletea kipindi hichi kwa ajili ya kuweza kukusaidia ama kuweza kukuondolea changamoto unazokutana nazo. Kutokana na hilo, kuna watu ambao wanasumbuliwa sana na shida ya asthma, pumu. Pumu ni ugonjwa ambao unatokana na kupumulia mdomo, na wengi ambao wanasumbuliwa na tatizo hilo wanapata shida aidha wakati wa kulala ama kipindi cha baridi ama kipindi ambacho wanatumia vinywaji baridi. Kutokana na hilo, tumeona wacha leo tukuletee baadhi ya mimea ambayo inawezekana kabisa ikawa na msaada kwako, lakini vile inaweza ikawa na tija kwako. Kutokana na hilo, kuna mmea ambao tumekuletea. Mmea huu si mwingine, tunakuletea mmea unaitwa Venona. Venona ni jina la kisayansi, lakini lugha yetu ya Kiswahili inaitwa mtukutu. Yaani mtukutu ni mmea ambao unajulikana kwa jina la mtukutu. Mmea una sifa kubwa sana kwenye swala zima kuweza kuondoa shida ya asthma, shida ya pumu. Shida ya pumu ni matokeo ya kuwa na tatizo la mzio, yaani tunazungumzia allergy. Watu wengi ambao wana shida ya allergy mara nyingi wanapata shida kwenye kupumua pale tu watakapochukua ama kutumia chakula ambacho kina shida kwao, au watatumia manukato ambayo yenye kunukia kama vile sabuni, perfume na vitu vingine vingi, mafuta makali. Maana yake kwamba itampa shida wakati wa upumuaji. Kutokana na hilo, mmea ambao unaitwa mtukutu au kwa jina la kisayansi unaitwa Venona ni mmea ambao una nafasi kubwa kwenda kuondoa changamoto hizo. Kwa nini tumeamua kukueleza, tumeamua kukufundisha, lakini pia tumeamua kukutibia kwa kupitia chakula, tumeamua kukutibia kwa kutumia mimea tiba. Kwa hiyo tukizungumzia mmea wa mtukutu, una namna gani ndio unaweza kupambana na shida hii? Unachotakiwa kufanya, mmea huu wa mtukutu utachukua majani yake, kisha kwa wale ambao sio ufahamu, mmea unakuwa haukui sana, lakini unaweza kukua kama mita 3 ama mita 6, lakini vile vile ni majani yake au kama pana kama majani yake kama ya mchungwa. Kwa lugha nyingine, haya majani yake yako kama mchungwa, kuna vijiuo vidogo vidogo ambavyo vinajitokeza mbele yake. Kwa hiyo mmea una sifa hizo. Kwa hiyo sifa ya kwanza, ukichukua majani ukiyaponda ponda na ukakamua kuweka na asali, ukitumia, shida ya asthma itatoweka. Lakini vile vile, hata kama una shida ya hii tunazungumzia mzio allergy, ukitumia kwa muda mrefu, siku 7 ama siku 14, allergy aina yoyote itatoweka. Hii ndio sifa ya Venona. Lakini vile vile mizizi yake, kama utatumia kwa wale ambao wana shida ya kukohoa, wanakohoa sana, hebu tumia mizizi yake, chemsha, tumia, chemsha, kunywa. Yaani kata vipande vidogo vidogo mizizi yake, afu chemsha, kunywa hayo maji yake. Na isitoshe vile, hata wale ambao wana shida ya shida ya moyo. Kwa mtu mwingine anaweza kuhisi kwamba ana athema, lakini kumbe moyo wake una shida. Haya majani yake ukiweza kuyakausha na ukatwanga ukapata unga wake, au ukasaga ukapata unga wake, ukatumia kwa maji moto ama ukatumia kwenye chai kama hivyo, kama ilivyo majani ya chai, ama unaweza kutumia kwa asali, tumia mara kwa mara, inaondoa hii shida ya moyo, inaondoa changamoto ambazo zinatokana na moyo. Kwa hiyo na hakika kwamba ukitumia huu mtukutu ama mmea kwa jina inatambulika kwa Venona, utaona maajabu makubwa. Kwa hiyo na hakika utakuwa umeelewa vizuri. Na wale wengi ambao wenye changamoto za asthma, wenye changamoto za pumu, watumie. Tunazungumza kwamba asthma, kwa wengine wanaweza wasifahamu asthma ni nini. Asthma ni pumu. Tunazungumzia ile njia ya ule mfumo wa kupumulia kwa mdomo, yaani pumzi zinabana mpaka uweze kupumua vizuri kawaida, lazima upumulie kwa mdomo, ama unahangaika usiku kuna huko kwa ajili ya kuweza kupata pumzi vizuri. Hebu tumia huu mchanganyiko ambao nimekuelekeza, utaona maajabu makubwa. Hii ni moja ya lishe tiba ambayo ina msaada mkubwa sana kwa mwili wa mwanadamu, na hakika utakuwa umeelewa vizuri. Na kusi, kama una changamoto miongoni mwa changamoto ambazo tulizozungumza hapa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wana mtihani wa kupambana na hizo shida, yaani kukutana na hizo shida, wala usikate tamaa na usifadhaike. Nipigie simu 0745 900 600, nitakusaidia. Na hakika nitakusaidia. Narudia tena, nina hakika nitakusaidia. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Na kuzidi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo tunaviandaa mara kwa mara kwa ajili ya msaada wako, lakini pia kwa ajili ya msaada wa ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, kwa yoyote ambaye anasumbuliwa na changamoto zozote. Na hakika kupitia fundisho yetu au mafundisho yetu au darasa letu, na hakika itakuwa na msaada kwao.
Nadhani kwa kumalizia vizuri, nikutakia siku njema. Bye bye. Dai TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.